Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, familia na rafiki yangu Mheshimiwa John Kiarie KJ, mawaziri wenzangu, wabunge, watu wa Murang'a na watu wa Kandara na watu wa Dagoretti, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza nataka kusema hiyo Alice amesema kurumona gusabio nilo siake na ilumisi nyitagerera neguo, lakini Alice mama yetu na tunamheshimu, tunampenda sana sana sana. Niseme nimekuja hapa kumuaga huyu shujaa wetu Mheshimiwa David Waweru Ng'ethe. Na wanajua nakaanga vizuri kama mimi ni kijana, lakini nikukula vizuri, mimi ni mzee. Huyu mzee alikuwa rafiki yangu sana wakati tulikuwa katika harakati za ile second liberation, na alikuwa analipenda kama mtoto yake. Tulikuwa tunaenda wakati ule serikali ya KANU imetufinya, tulikuwa tunasimama pale, tulikuwa student leaders pale Nairobi, pale Hilton Hotel, tunaungana na yeye na kina baba na Olengo na wengine. Kila siku tunalia vile tumefinywa, na nimefurahi sana hapa kuona shujaa Wahu Kara. Wahu ako hapa na anaweza kuambia vile tumeng'ang'ana. Na unajua hata mtoto yake mwingine alituaga, alikuwa anaitwa Ng'ethe, alikuwa classmate wangu hapa Thika High School. Na kwa sababu hiyo mzee alinipenda sana. Baadaye tukaunganishwa na huyu kijana anaitwa KJ. Vile hamjui ni kwamba mwaka wa 2007 huyu KJ, sababu nilikuwa rafiki ya baba yake, sisemi nilikuwa alika ya baba yake, nasema nilikuwa rafiki ya baba yake, alikuja kwangu akaniambia nataka kuingia siasa. Kamwambia mimi kuna kitu moja nilisomea huko university inaitwa research, nitafanyia uchunguzi. Nikatuma kijana mwingine hapa, vijana wawili wa university, tukafanya opinion poll. Nikamuita KJ, nikamwambia my friend, uende Dagoretti na uende na mbio, hakuna kura yako Kandara. Na hivyo KJ alishia kuwa mbunge wa Kandara, lakini alifanya wa Dagoretti. Lakini kuna makosa moja alifanya, mimi kumwambia vile wananchi wanasema. Baadaye nampigia simu yake ya mobile kusikia kama ameshika maneno, nikasikia ile ringtone inasema Kitendawili. Kasema KJ, hivyo sio hivyo tulikuwa tumekubaliana. Sasa yeye akazama huko kwa Kitendawili, lakini baadaye Mungu akamuonekania, akarudi hapa, na yeye ni mjumbe wa UDA wa Dagoretti South na chairman wa kamati. Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka upitie huko Mangamange huko ndio uishie hapa. Niseme siku hizi mimi sitaongea siasa. Siasa nimeachia wengine, kazi yetu ni kazi. Na sisi ile kazi rais ametupea ya kumsaidia kwa upande wangu kuangalia mambo ya ajira. Ni vipi tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba watu wetu wapate ajira na watu wetu waweke pesa kwa mfuko. Hapa katika kaunti ya Murang'a. Na leo nimekuwa na mkutano na governors wote, tukianza ile mradi tunaita County Aggregation and Industrial Park. Hapa Murang'a tumekaa chini na governor, na hiyo County Aggregation tumechagua tutafanya hapa Makenji. Na hapo ndio tutafanya processing, value addition, aggregation, kuhakikisha ya kwamba ile mazao yetu ambao inapotelea kwa shamba kupitia kwa ile tunaita post harvest losses, yote tunapeleka pale, tunafanya value addition, ndio muweke pesa kwa mfuko. Pia mnasikia huko tunaitwa EPZ. Watu wanatoka huko China, wazungu wanakuja huko. Na miaka hii yote tumekuwa na EPZ moja pale ya River. Mwaka huu katika mwaka wa kwanza wa serikali ya Kenya kwanza, rais ametuamulisha tufanye EPZ ingine 5. Na katika hizo 5 rais akaniamulisha pia moja hizo EPZ ikuwe hapa Murang'a County. Na hiyo maneno tunaanza mwezi ya 7 budget ikipita. Kwa hivyo Mheshimiwa Dende, ukikatana budget, mimi rais ametoa amri, mimi nimekubali
mutigoke kunjuria mukorie ndindi niwe wina horo wothe. Na hiyo EPZ na hiyo aggregation hapa Murang'a ita create nafasi za kazi zisizopungua 30,000. Watu 30,000 wa hii county ya Murang'a watapata kazi. Mheshimiwa Harris, pia nishukuru rais kwa sababu ya kukuchagua na kunichagua kama waziri, na sana sana watu wa Kandara hapa. Niseme Kandara mko na bahati. Mko na waziri Ndungu, profesa, na mko na Harris. Huyu Mheshimiwa Harris, mkumbuke uwe mwishegi ambaye alitolewa na huyu, tulikuwa tunamuita mwishegi wa mai. Na leo waziri wa maji wa Kenya mzima ni Mheshimiwa Harris. Na hapa pia tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Rubia, shujaa hapa. Tulikuwa pia na Bildad Kagia. Hata mwingine ambaye alikuwa machachari pia alikuwa anaitwa Mukaro Ng'ang'a, pia ni wa hapa. Hao wote ni mashujaa wa hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, asante sana kwa sababu watu wa Kandara kwa ile kule walikupea, they bought 1 seat. Na ukawapea 1 free. Mungu awabariki, asanteni sana. Asante. Thank you. Your Excellency, before I call CS Jogona, because he also is here with us,